Karibu katika channel ya FP Marketing, na kwenye video leo nakwenda kuonyesha AI ambayo inaweza kusoma Kiswahili vizuri kabisa. Kama unavyoona nipo kwenye interface ya hiyo AI, nitakuonyesha jinsi ya kuitumia vizuri, na kwenye mwisho wa video nitakuonyesha kitu muhimu cha kuseti ili AI iweze kufanya kazi. Kwa hiyo tazama kwanza video mwanzo mpaka mwisho, enzeni mwishoni ndio nitakuonyesha kitu cha msingi cha kufanya ili AI yako iweze kufanya vizuri. Hii ni AI ambayo unatumia free na inaweza kusaidia, na ni rahisi kwa wale ambao wanataka kutengeneza stories mbalimbali au simulizi hizi hadithi, au kwa kutengeneza hizi unatengeneza image, unaweka pia na sauti, sio lazima wewe urekodi. Hii inaweza kusoma Kiswahili vizuri, unaandika tu script, na sometimes unatumia script kwenye ChatGPT. Na pia hapa kama unavyoona hii inakupa token au coins nyingi sana ambazo ni impossible zenyewe kuisha. Kama unavyoona hapo, sio ni milioni 100, sio ngapi hizo ambazo wewe kuzimaliza ni kazi. Kwa kila kazi ambayo unatengeneza, kuna zingine tumeshazoea ili kutengeneza kama ni picha au nini lazima upewe token. Kama unavyoona token ni nyingi sana, sijatumia hata moja, ni nyingi sana tuseme hivyo. Kwa hiyo ni simple sana kuitumia hii, na nakwenda kuonyesha step kwa step cha kufanya. Na hii AI haina mambo mengi. Ukishafika kwenye interface, utaona chini hapo kuna sehemu imeandikwa native speech generation. Hii hapo, ngoja nikuonyeshe. Ndio sehemu ambayo unakwenda kugenerate sauti. Hii hapo. Hapo ukifika kwenye interface, itakuwekea link ambayo utafika kwenye interface, and then utatafuta hiyo sehemu, and then utai-click na itakupeleka kwenye ukurasa wa kutengeneza hizo sauti. Kwa hiyo utatakiwa click hapo kwenye hapo, and then utakupeleka kwenye kugenerate speech. Kama unavyoona hapa tu kwenye interface, na cha kufanya hapa utatakiwa useti prompt au paste prompt yako hapo na iweze kufanya kazi. Itasoma prompt vizuri kabisa. Ila cha kwanza inabidi uende hapo kwenye hivyo vidoti vitatu, kwa sababu hapa imeset kwamba ni kama conversation. Ina maana unaweza kutengeneza scene, mtu anazungumza na mwingine anamjibu. Ndio hiyo. Sasa inabidi kama ni asimuliza au mtu mmoja anaongea, inabidi yenyewe ni kwamba useti mtu mmoja au single speaker. Kama unavyoona hapo ipo multi speaker audio, ina maana hapo ni watu wengi wanaweza kuwa anaongea, huyu anaongea na anajibu. Lakini sasa kama unatengeneza simulizi au video ya kuelekeza, inabidi uchague hapo kwenye single speaker. Kama unavyoona hapo ni multi speaker. Ina maana hapo kama unataka kutengeneza scene kama ni movie au story ambayo watu wanazungumza tofauti na ambayo unahadisia, inabidi uchague hapo. Na kama ni mtu mmoja ambaye anahadisia au anafundisha, inabidi click hiyo hapo, ndio utahamisha kwenye hiyo single speaker hiyo hapo. And then kama unavyoona hapo kwenye ile interface kumechange, inabidi sasa ni paste prompt yangu. Na cha kufanya nitakwenda ku paste prompt ambayo nilitengeneza, ni generate kupitia ChatGPT. Ni story ya kijana ambaye anaitwa Kibaraka, ni story nzuri ambayo nakwenda kugenerate, na nitatengeneza simulizi, na nitakuwekea link ya hiyo simulizi ambayo nimeitengeneza kupitia hii AI na sauti yake utaenda kusikiliza. Kwa hiyo utakwenda kwenye description uone mfano wa sauti ambayo nimetengeneza au simulizi ambayo nimeitumia kutengeneza kupitia hii AI. Kwa hakikisha kama unataka kupata ushahidi zaidi, ingia kwenye comment hapo au kwenye description, utakuta nimeweka link hapo. Nitakwenda kuandika kidogo hapa, ila nitapaste, nitaandika baadhi ya maneno lakini mengi nitapaste. Hii hapa nitaandika kwa uvumilivu. Nimekuambia kwamba mwishoni kuna kitu cha msingi ambacho nitakuelekeza, ambacho ndio muhimu cha kufanya ili sauti ziweze kwenda vizuri na uweze kupata kitu ambacho kina uzuri na kile ambacho unakihitaji. Kwa sababu hizi sauti, kuna sauti ambazo zinatofautiana kutokana na matumizi. Kuna ule ambaye anahitaji kutumia kwenye matangazo, na maana kutumia kama voice over zile za matangazo. Kuna mwingine anaweza kuzitumia kama za kutumia kwenye kusimulia. Kuna mwingine pia anaweza kuzitumia kwa za kufundisha kama hivi, naweza kutumia. Na kuna video hivi karibuni nitaanza kutumia hizi AI kuelekeza baadhi ya mambo. Kwa hiyo ili kufanya yote inabidi una set hizo sauti, na hilo jambo nitakuelekeza mwishoni. Kama unahitaji upate sauti ya mwanamke au sauti ya kike unafanyaje, kama unataka upate sauti ya kiume unafanyaje. Na sauti hizo ni tofauti, inaweza kuwa ya kike lakini zipo tofauti, na inaweza kuwa za kiume lakini zipo tofauti. So hapa nataka ni paste sasa hiyo linki, hiyo prompt ambayo nataka hii AI isome. Hapa nataka ni paste hapa. Kwa hiyo kama na wewe umeshaandika hadithi yako, unataka uigenerate
au uwezi kuanza kusimulia, kama una muda wa kuanza kusimulia peke yako, tumia hii AI. Inasoma Kiswahili vizuri, lugha zote. Mimi nimepaste hiyo hapo. Nimeshaipaste, na baada ya kupaste utatakiwa ubonyeze button hii ya kugenerate ambayo imeonyesha alama ya kama ku upload kwenda juu. Hiyo alama hiyo utai-click hiyo alama ili uweze kuanza kugenerate hiyo audio yako. Ukisha-click hiyo hapo itaanza kuhesabu hizo sekunde, and then utaisubiri hapo iweze kumaliza. Kama unavyoona hapa tunafanya ni vitu vya free. Kwenye channel hii ya FYP Marketing tunakufundisha tools ambazo unaweza kupata free, sio za kulipia kabisa. Kwa hiyo hakikisha kwamba umesubscribe ili kupata maujanja zaidi na mambo kama haya ambayo yatakusaidia wewe na kwenda kisasa zaidi, kwa sababu teknolojia mambo mengi yanakuja siku baada ya siku. Kwa unavyokuwa umesubscribe unakuwa mjanja zaidi, utakuwa unapata content kwa haraka, utakuwa ni mjanja kuzidi wengine kwa sababu utakuwa unapata update kwa wakati. Tasubiri hapa generate, japokuwa itachukua muda kidogo kutokana na ukubwa wa prompt yako, na pia speed ya internet nao pia inachangia, hasa kwa asilimia kubwa ni speed ya internet. Kwa hiyo kama speed ya internet ni mbovu kidogo itaweza kuzingua, lakini kama speed ya internet yako ipo sawa haitakuwa na mambo mengi. Ila mimi speed yangu ya internet na kidogo kama inazingua, ila tuvumiliane kidogo. Kama nilivyokuambia hapo, unavyoona kuna sehemu ya kuchat nayo ambapo pia inaweza kutengenezea prompt. Hii AI pia inaweza kutengenezea image ambazo unaweza kuzitumia kwenye simulizi yako, na pia unaweza kuitumia kwenye kutengeneza story ya watu wanazungumza, mfano wa movie. Nasema au nazungumza na mwingine ananijibu, nazungumza na mwingine ananijibu. Kwa hiyo hii AI kama unavyoiona inaweza kufanya mambo yote hayo inaweza kufanya. Na nilikwambia kwamba ukitaka kutumia kwamba watu zaidi ya mmoja wao wanazungumza, unaweka kwenye multi speaker, and then unakuwa unamwandikia kila mmoja na script yake pale anakuwa anazungumza. Lakini kama ni mtu mmoja anazungumza, inaona hiyo single speaker, na hicho nimeshakuelekeza. Ila nimekuambia kuna kitu cha msingi ambacho tutakuelekeza mwisho wa video hii. Kwa hakikisha tunavumiliana kidogo, tusubiri hapa ina load hapa, itatengeneza. Na kisha tengeneza hapa itatuambia tu download. Na download yenyewe ni free na ni simple. Kwa hiyo cha msingi kwanza hakikisha unasubiri hapa iweze kuload. Hapo ndo tunatizama hapo. Sasa tunasikilizia hapo mpaka pale itakaposema kwamba ipo tayari. Naona hapa kidogo imestop. Labda itakuwa imeshakuwa tayari, na subiri bado kuna baadhi ya mambo. Kama nilivyokuambia mimi speed ya internet inasumbua kidogo, lakini sio kipengele. Tufanya hivi ili mradi uelewe. Kama ambavyo umeona nimesha generate audio hiyo hapo ambayo ipo chini, na umeona prompt yangu hiyo hapo. Na cha kufanya kama unavyoona hiyo audio tayari hiyo iko hapo, unaweza kuiplay na kusikiliza. Lakini mimi nimerecord voice tofauti na video hii. Kwa video nimerecord bila voice, na then nimeweka voice pengi siku nyingine. Kama unavyoona utabonyeza kwenye hizo video vitatu, na then utabonyeza download. Nadhani wanalijua wengi ku download hiyo audio. Kwa hiyo kama unavyoona hapo ina nyumba download, and then ta click download, itaanza ku download hiyo audio. Mpaka hapo umeweza kugenerate sauti au umeweza kugenerate hadithi yako kupitia AI. Hii ni step ya kwanza. Hata kutengeneza hadithi inakuwa ni step ya kwanza. Pia kuna baki step ya kutengeneza kugenerate image au zile scene, and then kuna baki la kugenerate kwa video, au unaweza kutumia tu hizo picha without kuput videos. Lakini hii ni step muhimu sana. Kama unavyoona tumeshatengeneza. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi au kitu cha muhimu au jinsi gani unaweza kutengeneza sauti sasa, au kubadilisha sauti za watu. Hii sauti ambayo tumeitumia hapa, mfano kuifurahia, unafanyaje uweze kuichange, unafanyaje uweze kupata sauti ya mtu mwingine, ndio nakwenda kukuonyesha hapa. Cha kufanya utakwenda kwenye hivi vialama hivi vya juu hivyo hapo. Pale ambapo nikuonyesha before, utapa click. Pale ambapo tulikwenda kuseti kwamba anazungumza mtu mmoja. Kisha fika hapo uta scroll down, utaenda chini, na sasa kuna hiyo sehemu imeandikwa voice, alafu kuna hiyo imeandikwa zifa, na alafu kuna kialama kama cha chini hivi. Utabonyeza hapa. Ngoja nikuonyeshe kwa vitendo. Hapo uta click hapo. Tunakwenda ku-click hapo kwa sababu hapo ndo kuna sehemu ambapo unaweza kuchagua sauti nyingi sana. Kuna unachagua zile sauti ambazo unazihitaji, ambazo unaona kabisa hizi zinaendana na content hii. Kama unavyoona hizo zote ni sauti. Kabla ya kuichagua unaweza ukaplay ukasikiliza jinsi ambavyo anaongea, ukasema hii inafaa kwa tangazo langu, inafaa kwa content yangu, inafaa kwa hadithi yangu. Kilichobaki hapa ni wewe kuchagua tu hiyo sauti ambayo unahitaji, utai-click,
Nadhani utaweza tenda kugenerate pale, utabonyeza kwenye ile alama au ya kuupload au kugenerate, tena itaweza kugenerate sauti nyingine na utaweza kupata sauti ya bora zaidi. Asante na usahau subscribe ni FIV Marketing. Asante kwa kukaa pamoja nasi, asante kwa kutazama video hii, naendelea kujifunza zaidi kupitia sisi, maana tutazidi kukufanya wewe uonekane mjanja, tutazidi kufundisha zaidi na kukuelimisha.